Manchester Illumination Company Limited ilianzishwa mwaka 2017 na ndugu Hudson Macha ambaye ndiye mwanzilishi na mkurugenzi wa Manchester Sublimation Company Limited. Kampuni inajihusisha na uchapishaji, yani printing and branding, kwa vitu mbalimbali kama frames za aina mbalimbali, vikombe, chupa, saa, mito, t-shirts na vingine vingi. Lakini pia ubunifu, yani designing wa vitu mbalimbali kama vipeperushi, mabango, nembo na kadhalika. Zaidi ya yote, sisi kama vijana tunatoa mafunzo ya kazi hizi za mikono kwa utaratibu maalum kwa yeyote anayependa kujifunza shughuli kama hizi. Kampuni ilisajiliwa na kupewa ithibati katika shughuli zote za uchapishaji, yani printing and branding, na ubunifu, yani designing, mnamo tarehe 21 Juni mwaka 2021. Malengo haya ni baadhi tu: kutoa huduma iliyo bora kwa wateja wetu wote, kuwa wabunifu zaidi kulingana na ukuaji wa kasi wa teknolojia duniani, kuhakikisha huduma zetu zinamfikia mteja wetu yeyote na mahali popote alipo na kwa wakati, kutoa mafunzo ya kazi za aina hii kwa vijana ili kupunguza tatizo la ajira na kuinua uchumi wa nchi. Shukrani za pekee kwa uongozi wa Access Group kwa kumpa nafasi mkurugenzi wa Manchester Sublimation Company Limited, Hudson Macha, kuwa balozi wa bidhaa za Access na kutuunga mkono katika kila jambo. Kwa jina naitwa Hudson Macha. Mimi sasa kuongea mengi sana, natamini kuja hapa kutoa tu shukrani kwa kunisaidia mpaka shughuli hii imefanya. Kitu cha kwanza napenda kumshukuru mama yangu, mama Mzafa. Mama Manoji na Dinajibu anaitwa boyfriend. Nimejiita boyfriend. Oh, sije kashangaa ile jina lile. Napenda kumsaidia sana, mimi mkumbufu, nimekusumbua sana. Amenivumilia, amenisaidia. Shukrani sana mama yangu. Pia na napenda kutoa shukrani kwa mama yangu mwingine ambaye sasa hivi ni mgonjwa. Anafanyiwa matibabu. Yupo Mboto na. Kwa hiyo amenisaidia sana, yeye kanigusa mimi baada ya marehemu babangu kufariki. Yeye ndo alinilea. Na amenisomesha kwa Ugweno pale. Kwa hiyo shukrani zaidi sana kwake. Pia namshukuru mama yangu. Mimi nilikuwa nasoma niko chuo. Kuna mwingine mke wake shangazi yuko wote amenisaidia. Kuna mwingine anaitwa Noili. Alinisaidia hela kipindi hana kazi. Sasa sijui alitoa wapi. Mimi sitaki kujua lakini alinisaidia. Kwa hiyo shukrani zaidi kwake pia. Pia asante Brother Steve. Steve Nyerere. Asante sana mimi mpaka kwa balozi. Ni Steve Nyerere ndo amenisaidia. Mtu mrefu Tanzania nzima. Mtu mrefu. Kala fama leo. Kwa hiyo shukrani sana tena. Steve Nyerere, kuna baadhi wengine Dude. Hajafika mpaka sasa hivi na hizi gari imepata pancha gari lake. Pia napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kwa bosi wangu Faraji Asas. Amenisaidia sana. Kuna kipindi nakaa napata tamaa, nimeenda kwake ananisaidia, hajanichoka. Na kwa hiyo natoa shukrani sana kwa Faraji Asas. Wote ulipo, tulitegemea kuwa naye leo, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale hakuweza kufika. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Pia niwashukuru mabalozi wenzangu wa Asas. Tupo wengi Asas, tupo wengi mabalozi, lakini tupo wakina Mafaita, kuna mzee baba pale Kalapama na watu matatu na wengine wote, mambasada wote wa Asas, shukrani sana. Ikusi Cheko Mbaya Digi nani Nimeta Mdudu Kaisangu Mbaya, shukrani sana. Na bosi pale kwa Warumpa, big boss suti bule Anas. Suti, oya sikiza kwenye baida. Suti kuna jamaa mchana wanapitisha hapa. Ameingia pale, true story, Mungu ananiona.
Iko tunajua ili kutajua kwa jamaa anapitisha suti bana njana akaingia mule nikamuona na hii suti nimeanua shilingi 1500 nimeona hii suti kuna kali kaivai kanitosha nikaichukua lazima dadangu pale ile SDF amenisaidia wala nimeanua pale mbona naye amelipa punguzo kwa hiyo mwendo wa mseleleko tu hizo hizo mas hizo rasta ni bure hizo rasta ni bure na kasa mpaida shukrani sana bwana huyu ndo msaidizi huyu ndo boss wetu akitoka siku Nyerere anapata kasa mpaida big boss yani huyu call moja msimuone ameshika maiki hapa ah basi asante sema alisoni msimuone ameshika maiki hapa ngojea Sibone katika maiki hapa huyu ni mmoja mkubwa sana. Mkubwa sana anamiliki video production yake ni kwa kwenda kwenda kwenye video production yake. Bosi kwa rumba. Eneo siwa hii. Jamaa amelikolisha anapiga picha kuna sections za kila aina. Huyu jamani, huyu tajiri yani Sibone hapo. Sasa huyu